Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Karibu kwenye exclusive interview. Leo tuko naye Ali Saleh Kiba ambaye ni mwanamuziki wa Bongo Flavor. Tumezungumza naye vitu vingi kuhusiana na muziki ambao anaofanya pamoja na ukimya wake kwa ujumla. Karibu na uenjoy mahojiano. Tamasha hili linawakusanya Wakristo, linawakusanya Waislamu, linawakusanya vyama mbalimbali. Wanafanya yale mambo yanayowaunganisha. Usikose katika tamasha la usiku wa matumaini litakalofanyika Agosti 8 uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Nilipomuuliza Alikiba kuhusiana na ukimya wake kwenye mziki, alisema alifanya hivyo kwa ajili ya ushauri ambao alikuwa amepewa na wataalamu. Tumsikize Alikiba. Tunashauriwa kupumzika kama tulikuwa tukiwa tunatumia vichwa kutunga mistari, ku create ubunifu mzuri, kuimba nyimbo vizuri, unajua. Kwa hiyo tunakuwa tunatumia vichwa. Ili niweze kupata idea mpya na vitu vingine vipya, naweza nikatoka nje kidogo tunavyoshauriwa, lakini mimi pia nilifanya exactly kama nilivyo ninavyotakiwa. Katika issue ya bifu kati yake na Diamond, Alikiba alieleza kiini cha ugomvi huo. Diamond wakati yuko katika harakati zake za muziki, nilikutana naye katika studio yetu ambao mimi nilikuwa label kipindi hicho. Nimekwenda pale studio kumtembelea producer wangu, nikakuta anafanya kazi na Diamond. Nilifurahi, nikakuta kazi imeisha kabisa. Na mimi nilikuwa ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanasikiliza pale wakati anafanya. Kile kwa mapenzi yake mwenyewe alifanyaje? Alitaka mimi niimbe katika hiyo nyimbo, akaniambia kama mimi nadhani nitakuharibia hii nyimbo. Umeimba vizuri sana. Kwa sababu mimi najua siri ya muziki kwa experience yangu. Ukiona nyimbo tayari umeipenda, unaweza katia kitu chochote kidogo tukikavuruga hiyo nyimbo nzima, kikatoa tofauti. Au ndio kikapendezesha zaidi. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapa vinaweza vikawepo. Karibu ukapatie. Kwa jinsi ilivyokuwa nzuri, sikupenda mimi kitokee kitu kama kuharibu ile nyimbo. Sijui mnaelewa. Kwa hivyo niliacha, lakini alinilazimisha sana kwa kweli. Mpaka nikamwonea aibu producer wangu, kwa sababu lazima una respect. Na mimi always nakuwa na discipline kwa kila mtu. Nikaenda nikaingiza sauti alizokuwa akitaka yeye, ni zile sauti zangu ninazofanyaga za juu, hard lips. Na njia zangu fulani ambazo ukisikiliza katika ile nyimbo utajua huyu ni Kiba. Sawa. Kwa niliimba, nilivyoimba basi kaacha pale, ondoka nini. Nikaje kusikia nyimbo. Mimi sipo. Na nilirekodiwa na producer wangu pia shahidi. Lakini yeye alikuwa pale kama producer. Japokuwa ni producer wangu, hakuwa na rights za kuniambia tu kwamba bwana umefutwa katika hii, kwa sababu ile nyimbo hainihusu. Kwa hiyo ni uamuzi wake yeye kunifuta au aniache. Umeona? Kiukweli sikuwepo katika ile nyimbo na vitu kama hivyo. Labda katika nyimbo ya kwangu mimi ndo nilisikia amesema mimi nimemfuta. Mimi katika nyimbo yangu sikuwahi kwenda studio na Diamond. Mnanisikia? Wala kumwambia njoo rekodi nyimbo yangu, sijawahi. Shady producer Maneki ndo tuliwenda kufanya pake. Iyo mimi nisikia tu kwenye mablog. Na yeye alipopigiwa simu, sikuweza kabisa kabisa kwenda naye studio na kufanya hiyo nyimbo. Kwa sababu niliongea naye kwenye simu, nikamwambia hivi, hii nyimbo tukifanya mimi na wewe, tuiteje sasa? Wewe utaimba wapi? Mimi nishaimba single boy.
It makes sense. Inapendeza ikiwa hivi. Labda tufanye track nyingine, tuimbe tena nyimbo mpya nyingine. Alikazania sana tufanye hiyo hiyo. Akanipa na idea ya video. Kabisa, tunafanya kama ile ya Peace Wears na Jay Martin. Hello Tanzania. Mimi naitwa Ivo Mapunda, mchezaji wa timu ya Simba. Ninawakaribisha katika tamasha la matumaini. Ni tamasha ambalo linawakusanisha watu wote kuonyesha matumaini yao na nchi yao ya Tanzania. Ni tamasha ambalo litafanyika tarehe 8 mwezi wa 8 uwanja wa Taifa. Hata mimi nitakuepo na mtu mwingine atakuepo kutoka sehemu mbalimbali. Karibuni sana. Usikose katika tamasha la usiku wa matumaini litakalofanyika Agosti 8 uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Kwa upande mwingine, Alikiba alifafanua kauli yake ya kujiita mwenyekiti. Kiti ambacho nimekalia akija nini? Sijamaanisha kwamba namlenga mtu. Maana yangu kwamba nimekuwa mshabiki na nimeona kwamba naweza, nimejikubali. Kutokana na kazi ambazo nafanya, nimesikiliza mpaka za kwangu. Si huwa sisikilizaji nyimbo zangu mpaka niwe na watu. Kwa sababu ninaposikiliza mimi sielewi, naona sawa sawa tu. So mimi ndo nitunga, mimi ndo nitengeneza ule mziki. Kwa jinsi nitakapokuona una enjoy mziki wangu, na mimi nitajua ni jinsi gani nimefanya. Mbili mbele nyuma, kichwa kinauma, yeah. Ona unawatesa sana. We bado mtoto kwa mama ujayajua mengi. Wende tezi na omo mareje ongamani. Amesema sana mama, dunia tamba ya bovu. Unasali na shubiri, ujana giza na nuru. We mwana, wewe mwana, mwana jeuri sana. Katika hatua nyingine, Alikiba alifafanua ujio wake mpya na namna alivyojipanga kuliteka game la Bongo Flavor. Kujipanga kumeanza mbio mrefu kweli. Always mimi niko tayari. Labda ni ku create vitu vidogo vidogo ambavyo vitawafurahisha mafans, lakini always niko standby. Kutokana na nafanya mazoezi kila siku na watoto wangu dancers, tunashauriana style tofauti tofauti na vitu vingine, na maintain hiyo kitu, na kama ukijua kabisa kwamba mapambano yanaendelea. Na maanisha mapambano yanaendelea kwamba hiyo siku ya siku. Alafu nyewe ndio mtajua mbivu na mbichi. We gonna do this. Hello Tanzania, naitwa Shilole KA Shishi baby. Mimi ni Mtanzania. Na nikiwa kama Mtanzania naiamini nchi yangu ya Tanzania. Tamasha la matumaini ndio pekee ambalo linarusha matumaini katika nchi yako. Njoo tarehe 8 mwezi wa 8 pale uwanja wa Taifa. Nikiwepo mimi na Yemi Harade kutoka Nigeria, tukichuana vikali kabisa. Nani atamfunika mwenzie? Hapana chezea shishu baby. Najivunia kuzaliwa Tanzania, naiaminia nchi yangu ya Tanzania. Na njoo tukutane pale, tuburudishane na vitu vingi vingi mno. Unaanzaje kukosa sasa? Tarehe 8 mwezi wa 8 ndani ya uwanja wa Taifa. Karibuni nyote wa Tanzania wenzangu wenye imani na kuiaminia Tanzania yenu. One love. Usikose katika tamasha la usiku wa matumaini litakalofanyika Agosti 8 uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Kama hiyo haitoshi, Alikiba alimsifia Lulu akisema kwamba anafaa kuwa wife material. Msikia alivyofunguka. Lakini kwa kazi yake na imani kabisa anafaa kuwa wife material. Kutokana ni mchapa kazi, anafanya kazi. Na wife material ni yule mwanamke anayejishughulisha, si ndiye? Anayejua kila kitu cha kufanya katika familia yangu, nifanye nini, kitu gani kinahitajika.
Ya, lakini ningekuwa karibu ningeweza kujua. Mwishoni Alikiba alizungumzia kuhusishwa kuwa chanzo cha ugomvi wa Lulu na Kanumba. Msikie alivyofunguka. Wakati nimesikia marehemu amefariki, mimi kwa sababu ni pia ni mtu mmoja wapo wa karibu wa Lulu, nikaweza kutaka kujua hivi ni kweli nimesikia Kanumba amefariki. Kwa sababu ni msanii mwenzake na ni mtu pia wa karibu. Ni kweli nilimpigia simu akupokea, nikatuma na message. Bas, hicho ndio kitu ambacho kwa sababu muda ule mimi nilikuwa niko kwenye safari. Nilikuwa na show kwa sababu ilikuwa Pasaka, sio? Nilikuwa na show Malindi, Kenya. Kwa nilikuwa naelekea airport. Nyingi nyumbani, kipi kimekukimbiza? Ona babio mamio, wote wanakulilia. Mtoto peke yako nyumbani, kipi kimekukimbiza? Una babio mamio, wote wanakulilia. Ndani ya Dar es Salaam ulikuja bure, tena kimwana, kimwana, ujui kuchuna. Na zile lawama za wale walokuzoeza, ulikuja jana na leo tofauti sana, tena bora yule wa jana wa leo tofauti sana. Dakika mbili mbele nyuma, kichwa kinauma. Uwanja wa Taifa tarehe 8. Bila shaka mtazamaji wa Global TV umeenjoy exclusive interview. Tukutane tena kwenye vipindi vingine hapa hapa Global TV Online. Naitwa Eric Evarist. Bye bye.